tukubaliana ya kwamba wale vyama vyetu kama ambao walichaguliwa kama MCA, MP, Senator, chama cha ODM, uko na kandarasi ya miaka 5. Miaka ngapi? Kama wewe unataka kutoka kwa chama ya ODM kwenda kwa malaya upande ile ya UDA, vijana unataka nani? Baba. Na wazee unataka nani? Hello. Kama wewe unataka kufanya kitendo cha usharati, toka kwa bunge, rudi kwa wananchi, uchaguliwe upya. Tunaelewana vizuri? Hapa Nairobi ni kuna Lang'ata, sio? Wale wengine simnawajua. Tumwambia tunarudi na nyinyi kwa wananchi. Ukichaguliwa kwa UDA sawa sawa, lakini turudi kwa debe tena. Tunaelewana vizuri? Sasa nimesikia juzi mahakama moja anasema ati ile kamati ya mbele huko ya kuteua wale wanachama wa IEBC ataendelea kufanya kazi yake. Nasema hiyo ni upuzi. Ile kamati haiwezi kufanya kazi, manake ilikuwa tayari imevunjwa na bunge. Sasa hii ripoti ya kina Wandai na Kalonzo ikienda mbele ya bunge ipitishwe, ndio tutaanza mambo ya IEBC. Lakini bado tunawadai mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha bado tunawadai. Tuliwaambia tulienda kwa barabara kwa sababu mambo mnene, sio? Tuliwaambia barabara bado iko. Si barabara bado iko? Na mko tayari? Kwa hiyo nimemwambia hiyo silaha tuko naye. Nimemwambia Zakayo shuka chini. Sasa Wakenya wana hasira zaidi. Hasira imepanda zaidi. Juzi alisema yeye anaweza kuendelea mbele hata kama mahakama imeamua. Ati hajali mambo ya mahakama. Akaalika yule mama ambaye ni Chief Justice ati aende Ikulu wajadiliane. Nilimshauri huyo mama, usiende Ikulu, utashika mateka huko. Akaenda. Kutoka huko yeye anasema ati amepewa pesa ya kuajiri majudges. Pesa ya mambo ya bajeti haifanywe katika Ikulu. Na bwana Speaker, bwana Wetangula alikuwa huko. Sasa bwana Wetangula mwenyewe ameenda mahakamani. Hii sheria ilikuwa imetoka kwa bunge, ikaenda kwa bwana Ruto akaweka sahihi. Sasa watu wengine wakaenda mahakamani. Mahakama ikisema hii sheria si halali. Bwana Speaker katika ulimwengu mzima hana uwezo tena kwenda mahakamani. Anaenda kama nani? Bwana Wetangula hafai kuwa Speaker ya bunge ya Kenya. Shenzi sana. Kama wewe ni Speaker, umeshapitisha sheria, kazi yako imekwisha hapo. Sasa imebaki katikati ya serikali kuu na mahakama. Sio kazi tena ya bunge tena. Wewe huwezi kwenda mahakama bila kuuliza wabunge. Speaker ni mtumishi wa bunge. Yeye ni mtumishi wa bunge. Hawezi kwenda kwa mahakama bila kuuliza idhini ya wabunge. Alienda kama nani? Sasa sisi tumesema ya kwamba kama tumesema huyu mama na wale mahakama wake
waache kuingia na serikali ya Ruto katika manyumba. Kazi mambo ya usharati hatutaki tena. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tumeambia huyo mama ya kwamba mambo ya pesa, kama mahakama inataka pesa, unafanya ombi kwa bunge, sio kwa State House. Hiyo ni makosa kubwa sana. Sio sawa? Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo sisi tunasema tuko macho. Nataka nyinyi muwe macho. Mbaki macho. Mbaki nini? Mbaki nini? Wakati inakuja tu. Ukifanya nyoko namna hii, nyoko namna hii, tutaeleza nyinyi. Sawa sawa? Sawa sawa? Sasa nataka vijana waingie ndani ya chama cha ODM. Mko tayari vijana? Mko tayari? Ngapi wako tayari? Nione mkono. Nimeona hapa Nairobi ni namba 18. Busia ni namba 1. Kisumu namba 2. Unaelewana vizuri? Mimi ni mwanasiasa wa Nairobi. Mimi ni mwanasiasa wa Nairobi. Naona aibu kubwa zaidi. Ati Nairobi yangu inakuwa namba 18 katika ODM. Nataka Nairobi ikiwe namba ngapi? Wangapi wako tayari kuwa namba 1 hapa? Tunataka vijana wote waingie ndani ya chama. Manake vijana ndio nguzo ya chama. Vijana, the youth are the vanguard of the party.